Kenya tulifika mahali where corruption is so normalized hadi people don't criticize corruption anymore. Wanasema nikiwipe at a position kaa hiyo ni taiba ni sort family yangu yote. That has been the climate in Kenya for such a long time. Yeah, true. So a lot of people are just angry that si yao ndo wako huko, si yao ndo wanaiba. Mm-hmm. But Wakenya wengi wanataka kuiba hiyo pesa. Yeah. And another thing I was saying, ukiangalia the amount of money that floats around in those areas, si pesa kidogo. Ask yourself, we kama 10,000 na kufunga macho. Ukipatiwa tu 10K wambiwe, hata si lazima ufanye anything active, wambiwe tu, just don't look there. As you're passing, usiangalie tu, just mind your business. Upatiwa 10,000 inakufunga macho. If someone presents to you 200 million, you want to tell me now you'll have the moral authority ya kusema, ay, so many people died in Githurai. So many people died in Zimmerman.